Okay. Marapa wote warudi upande wangu wa kushoto. Waimbaji wakibaki hapa hapa mbele. Faster. Anzeni kuimba. Anzeni kuimba. Safa. Naifani ya mziki. Tunataka tukutoka. Safa. Naifani ya mziki. Dume hasong bila do. Tukizaka na kubisha bisha kila do. Dume hasong bila do. Tukizaka na kubisha bisha kila do. Stop! Mnataka mtoke mwende wapi? Na huyu anakula kula ulimi ni upcoming artist au ni guka? Ni rapa anajaribu kume comeback ni vile tu anapenda mogoka. Tafadhali wacha kumtetea. Kijana, ulijoin hii kwaya kukula jaba hali in Africa au umelose hope wakili walikuwa wanakuona naye ukigrow mtaani? I'm sorry, nimetema. So you thought kupenya hii industry rahisi ukisubject macho tukala masaka? Young man, kweli ushajiangalia kwa kioo ukajiona vile uko only 1 centimeter away from looking like a bachelor antique six in uze? Ni wewe ndio nakuongelesha. Tafadhali wacha niende nijisaidie. Hakuna mahali unaenda. Kaa hapo. Watani, ni lini mtaelewa kabla mjalewa kwamba you should be behaving like big pins pricking our community's conscience? In fact, na usunika sana nikiona vile kimaksudi maboi bado wanarandaranda mtani kama sungura alie shinda njaa baada ya kushindwa kuwina na stick ya babu, wengine wakilalalala kivulini yeti hawawezi dubis chini ya jua kali. Nani huyo anacheka? Ni huyo. Kijana, unacheka nini yeti? Tabia yenyu ndo ilileta the kingdom, ilifanya sunny turn red, muhula camp ilifungwa just because data ya system iliakiwa by a prof. Na sililidhani ni rangi ya tele brown ndio ilifanya toy dogo aritfaa baada ya kulia machozi ingejaza osen. Shut up! Hiyo inaingiaje hapa? Mbona unaongea ni kama unataka statue ya Kimathi liye na Echo Dida analitoa akipigana na wakoloni? Wakiloni have mercy. Andy? Saa hii ndio mnajifanya mnajua Mungu na mkiwa kwa stage mnajifanya miungu. Stop joking! Unafikiri kilele bila utakatifu itafanya Lord have mercy kwa mercy kama mna imani? Sijui hata mngemjulia nini kama angewapatia njugu ya kukaranga jai lipo hata bila hata chumvi kwa jikon. Eti badala ya kusiklori upon all, some of you are still willing false irudiwe. Haki, we are sorry. Nini? Mgekua sorry ya mgekua mnacheka wenye wamebeat, mkiklaim mosi fight mko digital, yeta mwezi ishi kama mandugu, ndio life ichore ile glove kali kuliko ile ilichorwa na Oxto. Hiyo ni simu ya nani? Ha? Kindly filter that unnecessary noise and press all phones to flight mode cause it taki any other ringtone. Ichanganye masikio ya watu with such a rough tone. Homera mia pigno. Wasani, hakuna vile mtaendelea kuwidana kama cannibal sasa kama noti ina flow. Ni lazima mwelewe kwamba entertainment industry inakuwa very tricky. Victoria Kiman is a point of responsibility, especially in this Swahili nation. So, kabla muende, itabidi tupime DNA ya kila moja wenu, ndio watoto mmekataa kulea, wasianze kudikei kwenye bits of grief. Mnapoendelea kuambia mafanta inue mikono juu ya bidi. Mazemi na epa. Wee, unaenda wapi soja? Funga yoget. Funga yoget mutasitoroke.